Asante, Mheshimiwa Speaker, kwa ifursa ulionipa kuchangia huu mswada wa kamati ya uwiano katika jamhuri yetu ya Kenya. Naunga mkono majina yote yaliyotolewa upande wa walio wengi na upande wa walio wachache. Mheshimiwa Speaker, hii kamati ni ya mazungumzo ya kuleta uwiano na kuleta amani nchini Kenya. Mheshimiwa Speaker, swala la amani ni swala muhimu sana, lakini katika maana ya amani, hakuwezi kuwa na amani ama kuwa na amani si ukosefu wa vita. Kunaweza kuwa kuna amani, lakini kuna watu wana masononeko, wana manunguniko, Mheshimiwa Speaker. Wakati tulifanya uchaguzi, Mheshimiwa Speaker, na tukapata rais, kulikuwa na kesi kidogo upande wa upinzani. Waazimio ulisema kwamba kuna masuala fulani fulani hawajakubaliana nayo katika uchaguzi, na tukaenda mpaka mahakama ya upeo. Mheshimiwa Speaker, tuliheshimu matokeo kutoka kwa mahakama ya upeo, lakini hatukuridhika, na tukasema kwamba kuna mambo machache yanafaa kufanyika baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Speaker, ya kwanza ni kufungua server, like, kwa sababu katika uchaguzi ni lazima tuangalie kama tulienda vizuri, na kuangalia kama tulienda vizuri ni kuangalia server. Katika taasisi ambazo zinatumia pesa, mwisho huwa tunafanya uhasibu ama audit. Kwa hivyo audit, Mheshimiwa Speaker, ama uhasibu ni jambo la muhimu. Na katika ile mazungumzo, ni vyema ile ripoti itakayokuja iangalie basi ni vipi tutafungua ile server. Ya pili, Mheshimiwa Speaker, ni mambo ya mfumuko wa bei. Mheshimiwa Speaker, baada tumechaguana na tukawa na serikali, tuliona kwamba hali ya maisha iko juu, lakini tuliona serikali iliyomo wanapandisha ushuru. Na Senator Mandago, what's your point of order? Nasikia Senator Maruma akisema kama tutapata nafasi ya kufungua saba. Nafikiri mjadala ambaye kwa hapa sio ya kufungua saba, kwa maana Mr. Speaker, wale waliokuwa na kifunguo, wale wenye saba walikuwa watu Azimio, wale wenye walikuwa na kifunguo ya saba ni watu ya Azimio. Waende watafute mali walikuwa wameiacha, Mr. Speaker, waende wakafungue saba. Senator Maruma, just confine yourself to the motion before us, please. Asante Mheshimiwa Speaker kwa mwelekeo, lakini katika ile masuala ambayo yako katika meza kutoka kwa upande wa Azimio, moja lilikuwa ni kufanya uhasibu ama audit ya server. Kwa hivyo nikitaja server ni kwa sababu swala moja ambalo liko katika majadiliano litakuwa ni kufungua server. Mheshimiwa Speaker, mambo ya maandamano ni haki yetu kama wa Kenya katika ibara ya 37. Nimeona maandamano yakitokea hata kule wasinigishu kwa sababu watu wanataka pesa yao ya kwenda ambayo walilipa ya kwenda ngambo. Pia hiyo server pia lazima ifunguliwe, tujue nini ambacho kilikuwa kimetokea. Mheshimiwa Speaker. Senator Methu. Order, Senator.